Naibu Rais William Ruto amempokea rasmi kinara wa chama cha PAA na gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi katika muungano wa Kenya Kwanza. Kingi ametangaza kujiondoa katika kambi ya Azimio One Kenya kutokana na kile alichodai ni kukosekana kwa wazi, heshima na uwiano katika kambi hiyo. Shughuli ya kumpokea Kingi imefanyika katika makao rasmi ya Naibu Rais William Ruto mtaani Karen hapa jijini Nairobi. Tumekuja kwa unyenyekevu na heshima. Na ombi letu ni kwamba yale yote ambayo amefanya tuchukue virago tuje hapa tusiyapate mambo haya katika upande huu. Na uzuri ni kwamba tumepata hakikisho sahihi kwamba katika sehemu hii ama katika Kenya Kwanza Alliance heshima ndio kitu cha kwanza. Respect the issues they have brought to the table on matters to do with the land, on matters to do with the economy of the coast region, on matters to do with public service inclusivity for the people from the coast region, are matters that we have not only agreed, but we have made as a commitment by Kenya Kwanza. And we have signed into that commitment because we have every intention, commitment, and belief that we will deliver on this commitment.